Mpendwa katika Bwana, karibu tena katika channel hii ya Tafakari Ukweli. Leo ninakuletea mada inayosema hakuna anayekupenda. Hakuna anayekupenda. Watu wengi wamehangaika sana wakitaka wapendwe, wathaminiwe, ili wajione kweli wanastahili kuendelea kuishi hapa duniani. Kuna wengine wamejinyonga kwa sababu hawajisikii kupendwa, hawajioni kwamba wana thamani na hawaoni faida ya kuishi hapa duniani. Napokuletea mada hii inayosema kwamba hakuna anayekupenda, nataka nikuonyeshe kupitia maandiko kwamba inapaswa uwe na mtazamo huo ili maisha yako yote ujifunze kumtegemea Mungu aliyeumba mbingu na nchi, ambaye yeye ndiye anayekutunza leo na ndiye anayekupigania usiku na mchana. Ni rahisi sana kuwalaumu watu kwa sababu unawaona wamefanya hili, au wamesema hili. Ni rahisi sana kuwalaumu sana, lakini ukikumbuka kwamba Mungu amesema kwamba watu wangu wataishi kwa imani, anasema mwenye haki ataishi kwa imani. Na kwenye Waebrania 11:6 anasema kwamba pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Ninaposema hakuna anayekupenda, unaweza kuwa na wazazi, unaweza kuwa na ndugu, unaweza kuwa na marafiki. Wanajitahidi sana kusema kwamba wanakupenda, lakini upendo wao hautoshi kwa wewe kuweza kujisikia kikamilifu kwamba kweli unapendwa. Ndio watajitahidi sana, lakini ni hatari sana kutegemea upendo wa mwanadamu yote, hata kama ni mzazi wako. Ndio maana Bwana Yesu akasema kwamba mtu akitaka kunifuata, basi aache kuwapenda wazazi wake, kaka zake, ndugu zake, ndio anifuate mimi. Amezungumza Bwana Yesu maneno hayo. Sasa na hali pengine akasema mtu ajikane nafsi yake. Sasa haya mambo nayazungumza hapa, nataka kuonyesha kwamba jambo la msingi ambalo unapaswa ulifanye ili uweze kuishi maisha yaliyojaa furaha, yaliyojaa amani, yenye onyesha utoshelevu wa hali ya juu, ambayo hayataweza kubadilishwa na mwanadamu yoyote, ni kuanza kujifunza kumtegemea Mungu. Kwa sababu gani? Upendo wa wanadamu una mitego na mambo mengi magumu sana. Hebu tuanze kwa kuangalia Mithali 12. Mithali 12. Mithali 12. Mithali 12. Mstari ule wa 10 inasema hivi: mwenye haki hufikiri uhai wa mnyama wake, bali huruma za mtu mwovu ni ukatili. Huruma za mtu mwovu ni ukatili. Yaani mtu mwovu akakupa milioni 30, anakuzuia usimtegemee Mungu, mtegemee yeye. Ni ukatili. Kwa sababu gani? Unaweza kupata hiyo milioni 30, alafu kesho yake ukafa. Atakaye kula hizo milioni 30 ni nani? Ndio maana Bwana Yesu akatoa mfano wa mtu ambaye alikuwa na mashamba mengi sana. Akasema kwamba taongezea magara ya kutunza mazao, taongezea magara ili niweze kuweka vyakula vyangu vyote humo, alafu nitulie na kustarehe. Mungu akamwambia, mpumbavu wewe, leo hii wanakuja kuitoa roho yako wachawi. Unaweza kuona jinsi gani ilivyo hatari sana ya kujitegemea hata wewe mwenyewe. Sasa mwenye haki hufikiri uhai wa mnyama wake, bali huruma ya mtu mwovu ni ukatili. Mtu mwovu ni yupi? Mtu mwovu ni yupi? Mtu mwovu ni yupi? Mtu yote ule ni mwovu. Mtu yote ule ni mwovu. Hebu twende kwenye kitabu cha Warumi sura ile ya 5. Warumi sura ile
ya 5. Tuende kwenye Warumi sura ile ya 5 uweze kuona huyu mtu mwovu ana sura gani. Warumi sura ya 5 kuanzia mstari ule wa 6. Sikiliza maneno haya. Kwa maana hapo tulipokuwa hatuna nguvu, wakati ulipotimia, Kristo alikufa kwa ajili ya waovu. Nasikia hapo? Tarudia tena mstari wa 6. Kwa maana hapo tulipokuwa hatuna nguvu, wakati ulipotimia, Kristo alikufa kwa ajili ya waovu. Kwa kuwa ni shida mtu kufa kwa ajili ya mtu mwenye haki, lakini yawezekana mtu kuthubutu kufa kwa ajili ya mtu aliye mwema. Bali Mungu aonyesha pendo lake yeye mwenyewe kwetu sisi, kwa kuwa Kristo alikufa kwa ajili yetu tulipokuwa tungali wenye dhambi. Basi zaidi tukiisha kuhesabiwa haki katika damu yake, tutaokolewa na ghadhabu kwa yeye. Kwa maana ikiwa tulipokuwa adui tulipatanishwa na Mungu kwa mauti ya mwana wake, zaidi sana baada ya kupatanishwa tutaokolewa katika uzima wake. Wala si hivyo tu, ila pia tunajifurahisha katika Mungu kwa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye kwa yeye tumepokea upatanisho huo. Unaona mstari wa 6 sema, kwa maana hapo tulipokuwa hatuna nguvu, wakati ulipotimia, Kristo alikufa kwa ajili ya waovu. Watu wote ni waovu. Biblia inazungumza kwenye kitabu cha Warumi sura ile ya 3 vile vile. Nasema hivi, watu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa utukufu wa Mungu. Naona watu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Watu wote. Hakuna mtu aliye mwema hata mmoja. Warumi 3:23 sema, kwa sababu watu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu, wanahesabiwa haki bure kwa neema yake kwa njia ya ukombozi ulio katika Kristo Yesu. Watu watafanya, kwa kila mtu ana uovu. Kwa hiyo kumtegemea mwanadamu anaweza kubadilika. Unaweza kuona ni mzuri. Yes, wanadamu wanapenda, wanajitahidi kuonyesha mapenzi. Wanajitahidi, lakini upendo wao hujakamilika. Sasa tunaishi maisha ya kutaka kufurahisha watu wengine, kuwapendeza watu wengine, tukamsahau Mungu kwa sababu ya hofu. Nikimfanyia mabaya naye atanifanyia mabaya. Naona bwana, kwa ile hofu, mtoto wangu atapata matatizo, sijui mke wangu atapata matatizo, mume wangu atafanya matatizo. Hizo ni hofu. Sasa hatutakiwi kuishi maisha ya hofu. Ndio maana nakwambia hivi, hakuna anayekupenda. Anayekupenda ni Mungu peke yake, ndio mwenye ukamilifu wa mapenzi. Naomba univumilie. Twende kwenye kitabu cha Mika, kitabu cha Mika sura ile ya 7. Mika, kitabu cha Mika sura ile ya 7 kuanzia mstari ule wa 3. Tunaanzia mstari wa 3. Nasema hivi. Mika sura ile ya 7 kuanzia mstari wa 3. Nasema hivi. Mikono yao inashika mabaya, wayatende kwa bidii. Mtu mkuu aomba rushwa, kadhi yu tayari kuipokea. Mtu mkubwa hunena madhara yaliyomo rohoni mwake. Hivyo ndivyo wafanyavyo hayo pamoja. Mtu aliye mwema miongoni mwao ni kama mbigili. Mtu aliye mwenye adili miongoni mwao ni mbaya kuliko boma la michongoma. Hiyo siku ya walinzi wako, yaani siku ya kujiliwa kwako, imefika sasa. Kutatokea kufadhaika kwao. Msimwamini rafiki, msimwekee kiongozi tumaini. Ilinde milango ya midomo ya kinywa chako, ili mkeo alalaye kifuani mwako asijue habari. Kwa maana mwana humwaibisha babaye, na binti huondoka ashindane na mamaye, na mwanaye aliyeolewa hushindana na mavyaye. Adui za mtu ni watu wa nyumbani mwake mwenyewe. Unaweza kuona jinsi gani ilivyo hatari kumtegemea mwanadamu. Kwa hiyo ni jambo la msingi sana. Ni kweli tunapaswa tupendane. Hata Yesu amesema pendaneni kama mimi nilivyowapenda. Lakini chanzo cha mapenzi yetu kitoke kwa Mungu. Mungu anawanyeshea mvua wabaya na wema, anawashia jua wabaya na wema. Huu ni upendo usio kawaida, wewe kumpenda mbaya wako. Yesu anaposema kwamba mpende adui yako, waombeeni wanaowaudhi, hayo maneno sio madogo. Yesu anataka tuende kwenye chanzo cha upendo, kwa maana Mungu ni upendo. Kwa hiyo matumaini yetu yote yasiwe kwa mwanadamu awaye yote ule, bali Mungu aliumba mbingu na nchi. Tuende kwenye waraka wa kwanza wa Yohana. Waraka wa kwanza Yohana sura ile ya 4.
waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 4. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 kuanzia mstari ule wa 13. Haya, nianzie mstari wa 13. Kuna maneno haya, mstari wa 13. Katika hili tunafahamu ya kwamba tunakaa ndani yake naye ndani yetu, kwa kuwa ametushirikisha Roho wake. Na sisi tumeona na kushuhudia kuwa Baba amemtuma mwana kuwa mwokozi wa ulimwengu. Kila akirie ya kuwa Yesu ni mwana wa Mungu hukaa ndani yake naye ndani ya Mungu. Nasi tumelifahamu pendo alilonalo Mungu kwetu sisi na kuliamini. Mungu ni upendo, naye akae katika pendo hukaa ndani ya Mungu na Mungu hukaa ndani yake. Katika hili pendo limekamilishwa, ili tuwe na ujasiri katika siku ya hukumu, kwa kuwa kama yeye alivyo ndivyo tulivyo na sisi ulimwenguni humu. Unaweza kuona mstari wa 18 sasa. Katika pendo hamna hofu, lakini pendo lililo kamili huitupa nje hofu, kwa maana hofu ina adhabu, na mwenye hofu hakukamilishwa katika pendo. Unaona, nasema hivi mstari wa 18, katika pendo hamna hofu. Ukiliangalia pendo la Mungu hakuna hofu, usimwogope mtu. Mungu akiwa pamoja na wewe, ni nani aliyezidia Mungu? Ni nani anayemzidi wa Mungu? Ukiwa ndani ya ufalme wa Mungu, nani anaweza kuupindua ufalme wa Mungu anayetawala milele na milele, vizazi na vizazi? Nani anayeweza kufanya hivyo? Kwa hiyo unapokuwa unategemea upendo wa Mungu kwako katika maisha yako, ndiyo utawapenda watu wengine, lakini chanzo cha pendo lako kinatoka kwa Mungu. Kwa hiyo utampenda mbaya na mwovu. Kwa sababu gani? Mungu naye anawapenda mbaya na mwovu. Mungu anasema kwamba hafurahi kumuona mtu mwovu anakufa katika dhambi zake, bali afikie hatua ya kutubu ili aokoke. Huu ndio mpango wa Mungu. Kwa katika maisha yako, ili uweze kupokea baraka za Mungu, lazima ujitahidi sana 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 kumwomba Mungu akujaze nguvu za kupenda. Kwa akili zako, kwa nguvu zako hutaweza, utanyong'onyea yanapokuwa magumu yamezidi. Ndio maana Bwana Yesu akasema hivi, siku za mwisho maovu yataongezeka na upendo wa wengi utapoa. Yesu amesema hivyo kwenye Injili ya Mathayo sura ya 24. Anasema siku za mwisho maovu yataongezeka kuwa mengi sana na upendo wa wengi utapoa. Mpendo katika Bwana. Biblia inasema kwenye Injili kwenye kitabu cha Yeremia sura ya 17. Anasema amelaaniwa yule amtegemeaye mwanadamu. Amelaaniwa. Kwa hiyo unapotegemea upendo wa mwanadamu, awaye yote, awe ni mzazi wako, awe ni ndugu yako, awe ni mke wako, awe ni mume wako, awe ni baba yako, awe ni mama yako, unapotegemea upendo wako 100% pale unafanya makosa. Mwangalie Mungu. Mungu ndo akupe mapenzi ya kumpenda mama yako. Mungu ndo akupe mapenzi ya kumpenda baba yako. Mungu ndo akupe mapenzi ya kumpenda mume wako, mke wako. Hivi utashinda, utachoka. Wewe ni mwanadamu. Ndio maana Yesu akasema kwamba maovu yakizidi, watu wengi mapenzi yao yanapoa. Na unapokuwa huna upendo, Mtume Paulo anasema kwamba nisipokuwa na upendo mimi, hata kama ningetoa mali zangu zote ni bure tu. Sema hata kama ningetoa mali zangu zote na kuwapa maskini ni bure tu. Sasa siri iko wapi? Siri iko wapi? Siri iko kwenye Injili ya Yohana sura ya 15 mstari wa 5. Bwana Yesu anasema hivi, mimi ni mzabibu, nyinyi ni matawi. Kama vile tawi haliwezi kuzaa matunda likiwa nje ya mzabibu, anasema kadhalika na nyinyi hamwezi kufanya jambo lolote pasipo mimi. Yesu anasema kwamba hamwezi kufanya jambo lolote hata lilo dogo pasipo mimi. Mstari wa 15 wa Injili ya Yohana sura ya 15 mstari wa 13. Anasema angalieni ni pendo la aina gani hili, kwa mtu kutoa uhai wake kwa ajili ya marafiki zake. Liangalieni pendo la namna gani hili. Labda nikusomee pale, nisikwambie maneno yangu tu ya kichwani. Yohana 15 mstari wa 13. Uweze kuona Yesu anataka tuangalie upendo alionao kwetu sisi. Tusiangalie wanadamu. Wanadamu wanakupenda kwa kuigiza.
Yohana 15 mstari wa 13 kuna maneno haya. Sasa hivi hakuna aliye na upendo mwingi kuliko huu wa mtu kuutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Ninyi mmekuwa rafiki zangu mkitenda niwaamuruyo. Mstari wa 14. Sasa hakuna pendo likubwa kama hili. Ndio maana Biblia inasema mwangalieni Yesu Kristo. Warumi sura ya 12 mstari wa kwanza hadi wa pili. Sema mwangalieni Yesu Kristo, mwanzilishi na mkamilishaji wa imani yetu, ambaye aliyaona mateso ya msalabani, akaidharau aibu, akaubeba msalaba, akafa kwa ajili yetu, ili sisi tupate mlango wa kupokea baraka zote ambazo Mungu ameziahidi kupitia Ibrahim, Isaka na Yakobo. Mpendo katika Bwana, hakuna anayekupenda. Anayekupenda ni Mungu. Usimlaumu mtu yoyote anapokufanyia mabaya, anapokusema vibaya. Usimlaumu. Unafanya dhambi. Unafanya dhambi na unajiweka chini ya laana, kwa maana imeandikwa kwenye Yeremia 17, amelaaniwa anayemtegemea mwanadamu. Usijiweke chini ya laana hiyo ambayo Mungu ameitamka kwenye Yeremia 17 kwa kutegemea upendo wa mwanadamu, kwa kutegemea huruma za mwanadamu. Itakuponza. Mwangalie Yesu aliyekufa msalabani kwa ajili yako, ukamtegemee yeye aliyeutoa uhai wake kwa ajili yake, kukuthibitishia kwamba anakupenda. Alikufa kwa ajili yake. Mwangalie Yesu, mwangalie Yesu. Ndio maana mtu mmoja akaimba wimbo unaosema nimekubali kumfuata Yesu, nimekubali kumfuata Yesu, nimekubali kumfuata Yesu, sitarudi nyuma tena, hata wazazi wakiniacha, hata na ndugu wakiniacha, wazazi wangu wakiniacha, sitarudi nyuma tena. Kubali kumfuata Yesu, usirudishwe nyuma na jambo lolote lile. Mungu akubariki. Kama unaangalia video hii kwa mara ya kwanza, tafadhali subscribe, waambie na marafiki zako, share na marafiki zako, ili wapate neno hili liwasaidie katika maisha yao, na Mungu akubariki.